Yes, bana, tumekutana na mshabiki mwingine wa Yanga. Nadhani sura sio ngeni. Ukimwangalia tunajua kazi ipo. Anaitwa Kisarazo au Omi. Ni shabiki lialia wa Yanga Afrika, lakini ni mwanachama pia wa Yanga Afrika. Tumeambatana naye katika msafara ambao unatoka Dar es Salaam, unatoka Mwanza kuelekea Dar es Salaam katika kutazama mechi ya Singida Fountain Gate na Yanga Afrika. Omi au Kisarazo, mambo vipi? Tunashukuru Mungu. Tumetembea, tuko Morogoro hapa, tumepumzika kidogo. Tulipotoka ni mbali, lakini tunashukuru Mungu tumefika hapa salama. Ndio tumetoka kuangalia mechi. Hongera kwanza kwa ushindi wa jana. Tunashukuru Mungu. Hii yote cha kumshukuru kwanza ni Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama bila majeruhi. Cha pili tunashukuru wachezaji wetu kwa kujituma katika kila mechi. Kwenye kila mechi wanafanya mechi kama finali, mechi zote. Haijalishi mechi ya nani wala ya nani. Kwa cha kwanza ni Mwenyezi Mungu, tumefika, mechi imeisha salama. Cha pili wachezaji wetu, cha tatu ni uongozi wetu wa timu. Umemkosa Pakome Zuzwa, lakini umemkosa yao, lakini tumeona jana kikosi kiko vizuri. Unadhani siri yake ni nini? Ni kocha mzuri au ni quality ya wachezaji? Mimi nadhani imani yangu iko pale katika kujitoa kwa wachezaji. Kujitoa kwa wachezaji huwa wana present kitu ambacho wamefundishwa katika uwanja wa mazoezi. Ambacho kocha anatoka kwenye uwanja wa mazoezi ndipo kinachoenda kupresentiwa kwenye field na matokeo tunayapata mazuri kutokana na kujitoa kwa wachezaji. Yanga inapocheza mechi yoyote, inacheza mechi kwa spirit, kwa kujitoa kwa wachezaji, wakijua kwamba nyuma kuna mashabiki ambao wapo nyuma yao. Kokote watapoenda, sisi tupo nyuma yao. Kwa mimi nadhani wachezaji wanajua kwamba kitu gani kilichowapeleka kwenye mechi yoyote ambayo wanaenda kucheza. Kwa cha kwanza tunashukuru ni wachezaji, na wachezaji wanajua nyuma kwao kuna kitu gani ambacho kinawapa support mpaka wao wako pale. Yes. Matokeo yenu ya zidi ya Singida Fountain Gate yanakupa taswira gani kuelekea dabi ya Kariakoo tarehe 20? Taswira ni nzuri, ingawa bado hatujapata hitimisho la mchezaji wetu ambaye ni tegemeo Pakome Zuzwa, lakini bado mimi na imani kwa sababu hata hao ambao walikuwa kwenye majeruhi walikuwa hawakuepo, lakini kwenye CAF Champions League wameonyesha kitu ambacho kiko tofauti na hapo ndipo tunapojua kwamba sasa Yanga ni timu kubwa ambayo ina kikosi ambacho sio mmoja akiumia kwamba kiyumbe. Kwa huyu akiumia tunajua kwamba nani ata replace sehemu yake ambayo imetoka na kupata matokeo yale ambayo huwa tunatarajia. Ndio. Unadhani kurejea kwa hali ya Ucho katika mchezo wenu zidi ya Singida Fountain Gate ndio imeleta chachu ya kupata ushindi mliopata zidi ya Singida? Ni kweli kwa sababu Aucho ni namba 8 ambayo inastiki kama namba 8 na huwa tunamtumia Shua Boy au Mkude, lakini wote ni wachezaji wa Yanga na kila mtu anatoa kinachohitajika katika mchezo husika. Mimi binafsi naamini kwamba wachezaji wote wa Yanga ni wachezaji wa timu yetu. Atakapokosekana huyu, kocha anajua nani a replace na mechi inaenda kama kawaida. Nadhani nyenyewe mmeona Aucho, Pakome na Yaokwasi Atola hawakuepo kwenye mechi za Champions League zote kwenye robo finali, lakini kikosi kimepresent vizuri na tulitolewa kwa kile ambacho Afrika walikiona. Kwa hiyo mimi nadhani kukosekana kwa wachezaji hawa, kocha anajua kitu gani kinafanyika kwenye uwanja wa mazoezi na matokeo tutayapata inshallah. Tukielekea katika dabi ya tarehe 20 Jumamosi zidi ya mtani wako wa jadi Simba Sports Club. Tukiangalia matokeo ya awali, Simba alikuwa mwenyeji lakini mlishinda ushindi wa bao 5-1. Unaona kabisa mchezo wa Jumamosi utakuwa ni mchezo wa aina gani? Dabi ya Kariakoo. Mimi bana binafsi napendaga sana kwenda against na mashabiki wengine wa mpira kwa sababu naujua mpira na nauchambua mpira. Binafsi katika dabi ya Kariakoo naamini sana kwenye mechi ngumu. No matter sasa hivi mimi Yanga nipo juu kidogo kwenye quality na nimemzidi kidogo uwezo Simba, ila mimi naamini sana kwenye uzoefu na hizi mechi. Ukiwaangalia wachezaji wa Simba ambao wapo sasa hivi ni wachache sana ambao sio wazoefu. Pa Omar Jobe, Fred Koblanti na hao ambao kina Chasambi au vijana, lakini actually timu karibia 70% ipo na wale wazoefu wa dabi za Simba na Yanga. Mimi binafsi imani yangu nitaenda uwanjani, ila natarajia mechi ambayo ipo very competitive, ambapo tofauti na watu wanaofikia kwamba Yanga ndio tuko bora, lakini mimi binafsi na imani kwamba kwenye mechi itaenda kwa mechi ngumu. Unaona dabi ya tarehe 20 underdog atakuwa ni nani?
Nisiseme underdog atakuwa ni nani kwa sababu wote tupo kwenye ligi na wote hapo kwenye mbio ya ubingwa. Lakini kulingana na ubora wa kikosi cha sasa. Lakini kwa ubora wa kikosi cha sasa mimi niko bora kuliko Simba. Lakini mimi na imani dakika 90 ndio tutaenda kuamua nani ataenda kupanda pointi 3, nani atapata pointi 1 au nani ataondoka na pointi 0. Ungependekeza kikosi gani ambacho nyinyi kama wananchi Gamondi ungemshauri kwamba kikiwekwa kikosi hiki at least tunaweza tukapata matokeo ya mapema? Kama Pakome na ya Okwasi Atola hata kuwepo, kikosi ni kile ambacho amecheza na Mamelodi Sundowns. Mimi kile approach yangu naona nimekipenda, na kama tuliweza kucheza kikosi kile ambacho tulicheza na Mamelodi Sundowns, kwa Simba hataweza kuhimili dakika 38, kuanzia dakika 38 mpaka 35 hapa nyuma tutakuwa tumeshamfunga goli. Ambacho kilikuwa ni kikosi kipi, labda wakumbushe watazamaji? Kikosi kile langoni alikuwa Diara, namba 2 alikuwa Dickson Kibabage kama sikosei. 3 alicheza nadhani 3 alicheza nani yule tatu Kibabage, 2 Jobu, 4 alicheza Baka Mamnyeto, 5 alimaliza Baka kama sikosei. 6 alikaa Mkude, 7 alipiga Max kama kawaida, 8 alipiga Mudathiri, 9 akapiga Msonda, 10 alikaa Ziziki, 11 akapiga Mzize. Kwa kikosi hicho mimi na imani nacho, yaani mimi ndo maana nasemaga sana kocha huwa anaangalia kikosi kutokana na mechi na kitu gani kimefanyika kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa binafsi mimi na imani mechi itaenda kuwa ngumu na mbora kwenye kikosi ndio ataenda kupata matokeo. Unamuona Ziziki kuanza kwenye mchezo huu wa dabi ya tarehe 20? Ziziki lazima aanze. Mimi binafsi nitapenda Ziziki aanze kwa sababu bato pale litakuwa kubwa sana. Ziziki atawachafua sana pale katikati. Jana kama uliangalia mechi vizuri ya Mwanza, kulikuwa na matope mengi, lakini ubora wa Ziziki ulionekana vile vile. Ana dribble ingawa matope alimsumbua, pasi zinawafikia washambuliaji, kutoka kipata kile ambacho tumekipata. Wewe kama shabiki na mchambuzi wa mpira, unaona kwamba kutakuwa na bato ya 8 na 8 siku ya dabi kati ya upande wa Simba na upande wako wa Yanga? Bato mimi naliona bato litakuwa kubwa kati ya kama Msonda ataanza. Lakini Msonda ni majeruhi. Msonda toka majeruhi, ataanza Mzize pale. Kama Inonga atakuwa yuko mzima, kutakuwa na bato kubwa sana na Inonga. Kwa sababu Inonga akikumbuka zile goli 5, Mzize alitoa assist 1 pale. Na yeye ndio alikuwa sababu ya kutoa ile assist mpaka ile goli likafungwa. Kwa mimi na imani battle litakuwa kali sana kati ya Mzize na Inonga kama atakuwa yuko vizuri. Neno lako sasa la mwisho kuelekea mchezo huo, unawaambia nini watazamaji? Mimi neno langu la mwisho ni kwa mashabiki, tuende kama tunavyohitajika kwenye mechi, kama mashabiki wa mchezaji wa 12 tu play part yetu. Mashabiki wa Yanga tufike, tusiangalie mipira kwenye vibanda umiza, wakati kama sisi wa Dar es Salaam pale kunafikika tu taifa. Cha pili, wachezaji wanajua kwamba sisi tupo nyuma yao, na sisi tunapata furaha endapo tutapata matokeo, na wenyewe wanafahamu hicho kitu. Kwa mimi na imani kwamba ninachoomba mashabiki tu play part yetu, na wachezaji wajue kwamba sisi tupo nyuma yao popote wanapokwenda. Shukrani sana. Asante.